Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kucustomize YouTube channel baada tu ya kujifunza jinsi gani ya kucreate ya kufungua YouTube channel. Leo tutakwenda kuangalia namna gani tutakavyoweza kuiboresha YouTube channel yetu na kuonekana katika muonekano mzuri. Jinsi ya kufanya hivyo tayari nipo pale ambapo nimeishia katika video iliyopita. So tumefungua YouTube channel yetu ambayo inaitwa Swahili Kitchen. Sijui wewe umetumia jina gani katika YouTube channel yako, lakini fuata hizi hatua ambazo nitapita, tutakuwa tunaenda sawa na kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hapa tutakwenda kuingia katika hii button ambayo inasomeka customize channel. Kuna button mbili, kuna manage videos ambapo sisi kwa sasa hatuna video yoyote. YouTube channel yetu ni tupu, tumeitengeneza tu, hatuna kitu chochote ambacho tumekiupload kwa sasa. Kwa utakuja katika customize channel, utaklik katika button hii, utapelekwa katika YouTube Creator Studio. Mtu yoyote yule ama kampuni yoyote ambayo itafungua YouTube channel basi itaweza kupatiwa hii YouTube Creator Studio. Ndio sehemu ambayo utakuwa ukifanya kazi zako zote ndani ya channel yako ya YouTube zinazohusiana na channel yako ya YouTube. Mfano kuweza kuupload video, kuweza kuona channel yako inaendelea vipi, imefika kiwango gani, na subscribers wangapi, na viewers wangapi, sehemu gani inaangaliwa sana channel yako, video zako zinaangaliwa sana, una likes ngapi, comments za wale watu wanaoangalia video zako. Vitu vyote hivyo utaweza kuvifanya ukiwa ndani ya YouTube Creator Studio. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo unatakiwa uifahamu vizuri na ujue the way ambavyo inatumika. Kwa hiyo tutakuja kuiangalia kiundani jinsi gani ambavyo tunaweza kuitumia na kuweza kufanya kazi zetu na kuiboresha YouTube channel yetu na kupata kufahamu zaidi namna gani ambavyo tunaweza kuendesha hizi channel za YouTube. So huku pembeni kuna menu, kuna options mbalimbali, kuna dashboard, contents, analytics, comments, subtitle, copyright, in and customization. Sasa hivi tupo katika sehemu ya customization kwa sababu tulipoingia huko tuliklik hii button ya customize channel na ndio maana tukapelekwa moja kwa moja katika hii menu ya customization. So tukaletewa hapa sehemu ya customization imefunguka kama hivi. Kwa hiyo utakapo click hizi menu nyingine huko zitafunguka options zake, settings zake mbalimbali hapa. Lakini kwa leo video hii tutakwenda nayo customization. So katika customization kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo unahitajika kuvifahamu. Kuna layout, kuna branding, kuna basic info. Tukianza na layout. Layout imekusanya vitu kadhaa hapa. Tukianza na video spotlight. Video spotlight ni zile video ambazo kama umeshawahi kuingia katika baadhi ya channel za YouTube, unapoingia tu kama bado hujasubscribe zinakuja video. Na hizo video zinawezekana zikawa zinaelezea kuhusu hiyo YouTube channel, kukushawishi wewe kuweza kusubscribe. Ndio hii tunayozungumzia hapa. Na pia kuna wengine wanaweka zile video ambazo sio muda mrefu wametoka kuupload katika channel zao, zina display pale ili kuweza kuziona. Kwa hiyo kuna video ambayo itaonekana kwa wale watu ambao hawajasubscribe, ndio hii ya kwanza. Kwa hiyo na sisi tuna uwezo wa kuweka video hapa yoyote ile ambayo tunaweza tukawashawishi tu wale watu ambao wanatembea kwa mara ya kwanza katika YouTube channel yetu waweze kufuatilia YouTube channel yetu, kitu gani ambacho tunakifanya, content gani ambazo tunazituma, kwa kuadi hapa na kuweza kwenda kuchagua hiyo video. Lakini kwa sasa hatutoweza kuweka video yote. Then kuna features video for returning subscribers. Kuna video una uwezo wa kuiweka ambayo hiyo itakuwa ina display kwa wale subscribers tu ambao tayari wamefuatilia channel yako, wataweza kuona hiyo video utakayoiweka hapa. Kwa sasa hii video spotlight hatutoifanyia kazi. Kama unavyoona hatuna video yote ambayo tumeituma. Tutapapita hapa kama kulivyo. Fuatilia channel yangu ili hata nitakapokuja kufahamisha jinsi gani ya kuweka hizi video katika hii video spotlight usiweze kupitwa. So pia kuna features section, una uwezo wa kuweka section mbalimbali. Kwa mfano wacha tusiongelee sana maneno, tufungue tuone kwa vitendo. Nitafungua YouTube, then nitafungua miongoni mwa channel ambazo zitakuja hapa. Maybe wacha tuingie hii channel ya Alikiba, kwa nitaklik hapa. Alafu hapa kuna video hii automatic imedisplay. Umeona hii video hii inakuja kwa wale watu ambao bado hawajafuatilia YouTube channel ya Alikiba. Kama mimi sijasubscribe, kwa hiyo nitaiona video hii. Ndio video hizi ambazo tunaziongelea hizi mbili hapa. Kwa yule ambaye tayari ameshakuwa subscribers wa Alikiba basi hataweza kuona hii video, pengine itakuja video nyingine, ama kama kaika video hii basi ataweza kuiona. So hii ndio channel ya Alikiba inavyoonekana. Kuna image huku kubwa hivi, kuna banner, hii inaitwa YouTube banner kama unavyoiona, ambayo ipo creative, imetengenezwa very creative na inavutia sana. Pia hapa kuna picha ya Alikiba mwenyewe kaweka. Sometime unaweza kukuta kuna mtu kaweka logo tu, pengine anatumia logo yeye ndio ambayo inamwakilisha. Ukiangalia hapa huyu kaweka picha yake mwenyewe,
ni mtoto kaweka hapa, kaweka logo, huyu kaweka picha yake mwenyewe, wengine wametumia logo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unategemea hiyo YouTube channel yako unahitaji kutumia logo ama kuweka picha yako mwenyewe, vyovyote vile. Tutaona the way ambapo tunaweza kuweka. Then kuna video zake mbalimbali. Alafu hapa kuna section mbalimbali. Kuna section Alikiba official music videos, section yake hii hapo unaziona. Kuna section Alikiba only one king, kuna section hii hapa playlist yake kaiweka. Kuna section ya music video. Kwa hiyo hizi section ndio hapa tunapoongelea features section. Kuna short videos, ukija hapa katika short videos unazikuta hizi hapa short videos ambazo kaziposti Alikiba, unaziona. Tuna uwezo wa kuweka short videos za hii content zetu ambazo tutakuwa tukituma baadaye, na pia tuna uwezo wa kuweka section mbalimbali za video zetu na zikaweza kuonekana katika YouTube channel yetu hapa kwa baadaye, ambapo katika layout kama unavyoona ni muhimu kwanza tuweze kufanya mambo mengine. Haya mengine baada ya kuupload video kadhaa ndio ambapo tutakuja kuyafanya. So kwa leo acha tu yaache, tusiyagusie, tusiyafanyie kazi, just elewa hivyo tu. Then kuna hii branding. Katika branding kuna vitu takriban vitatu. Kuna pictures, kuna banner image, kuna video watermark. Tukianza na pictures. Pictures ni hii ambayo unaiona hapa katika logo. Kwa mfano hapa Alikiba kaweka yeye mwenyewe. Kwa mfano ukija katika YouTube channel yangu ya Mohamed Hafiz, utakuta mimi sijaweka picha yangu mimi mwenyewe, just nimeweka logo ya kwangu. Kwa hiyo na wewe una uwezo wa kuchagua unahitaji kuweka picha ama unahitaji kuweka logo. Na size ya picha ambayo inahitajika hapa ni hii 98 kwa 98 pixel, width and height. So una uwezo wa kuklik hapa upload, tayari umeshaiandaa picha yako. Ukaja ukatafuta hiyo picha yako ipo sehemu gani katika kompyuta yako, umeisavea wapi, ukaja ukaiweka. So mfano mimi nitaweka picha hii hapa, click open. Okay, inaonekana vibaya, wacha tukachague picha nyingine. Utafuata hizo size, na kuna njia nyingi za kuweza kutengeneza hizi picha za YouTube. Kuna kupitia application kama Photoshop, kupitia Canva, pia hata PowerPoint una uwezo wa kutengeneza hizi picha ambazo unaweza ukatumia katika banner ya YouTube yako na hata katika logo. Wacha tuchukue picha hii hapa, then nitaiweka vizuri hapa, nita display hivi, nita click done. Kwa picha yetu sisi itaonekana hivi, ndio nimeichagua kwa sasa. Una uwezo wa kuja kubadilisha baadaye. Kama bado hupo na logo, una uwezo sasa hivi ukajaribu tu ukaweka picha yoyote, ukaona the way itakavyokuja kudisplay hapa. Then baadaye utakapokuwa na logo yako ama utakapokuwa na picha yako nzuri, utakuja utachange, utaweka hapa. Haijalishi muda gani ambapo utaweka. Then kuna hii banner image. Banner image ukiangalia Alikiba hii hapa ipo more creative, imetengenezwa vizuri. Hata mimi ukija katika YouTube channel yangu ukiangalia kuna hii hapa banner yangu ambayo naitumia, inaonekana vizuri, inashawishi watu kuweza kufollow hii YouTube account na kuona kumbe hii YouTube account ipo serious na mtu anatengeneza content na kuupload mara kwa mara. So una uwezo wa kuupload hapa YouTube banner yako kama tayari umeshaitengeneza. Unaweza kutengeneza kupitia size hii hapa ukiwa katika hizo application ambazo unaweza kutumia kutengeneza hizi banner. Tutakuja kufahamishana kama mnahitaji nije kufahamisheni jinsi ya kutengeneza hizi YouTube channel banner na kufanya ziwe creative na kuonekana vizuri kulingana na hiyo YouTube channel yako na lengo gani haswa la kuanzisha hiyo YouTube channel yako. So utakuja utaupload. Kwa hiyo mimi nitakuja kuchagua picha yoyote huku. So wacha tuchague picha yoyote kwa sasa kwa vile hatujaandaa picha yoyote. Tutachukua picha hii hapa. Then hapa kuna view vya aina 3 takriban. Kuna view on TV, katika TV itaonekana hivi. Pia kuna katika desktop itaonekana hivi. Katika all device itaonekana hivi. Maana yake katika simu itaonekana kioo hichi kidogo, lakini katika TV itaonekana kikubwa hichi, na katika desktop itaonekana hivi. Kwa hiyo hata unapotengeneza hizi banner unatakiwa uwe makini na hivi vipimo, kwa sababu sometimes unaweza ukaweka vitu vipo nje huku katika sehemu ya TV. Kwa hiyo mtu akiwa kwenye simu hataweza kuona hicho kitu ambacho umekiweka huko katika banner yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini unapotengeneza hizi YouTube channel banner. So nita click done tayari kuweza kuaccept. Banner yangu itaonekana hivi. Then baada ya hapo kuna hii video watermark. Kwa vile hatuna video yoyote hii kwa sasa hatutoigusia, lakini hii sana unakuwa unaikuta katika hizi video. Kwa mfano mimi video zangu hizi hapa nikiklik miongoni mwa video zangu hapa, mfano hii hapa kuna hii watermark, utaiona inakuja hapa. Kuna matangazo kidogo.
So unaona hii hapa, hii ndio watermark ambayo tunaizungumzia. Mtu akiweka tu mouse yake moja kwa moja anakuwa na uwezo wa kuweza kusubscribe moja kwa moja na kusaidia wewe. Kwa hii ndio watermark ambayo tunaizungumzia hapa, unaweza kuweka katika video zako na zikaonekana hivi. Mtu akiplay tu video zako zina display nazo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka hizi watermark katika video zako, ukaja ukaupload, ukaweka hiyo watermark ambayo unahitaji kuja kuiweka. Then baada ya hapo utakuwa katika sehemu ya branding, umeshaweza kubrand channel yako. Utakuja katika basic info. Katika basic info utakuja kuweka jina la YouTube channel yako. Sasa hivi tupo na Swahili Kitchen, ndilo hili ambalo tunaliona hapa. Una uwezo wa kulibadilisha muda wote ambao unahitaji, lakini you can change your name twice in 14 days. Maana yake una uwezo kubadilisha jina la YouTube channel yako ndani ya siku 14 mara 2 tu. So kwa hiyo makini katika kubadilisha YouTube channel yako. Pia kuna hii handle ambayo hii inatumika katika link yako. Mtu unahitaji kumtumia linki aweze kuklik na kuletwa katika YouTube channel yako moja kwa moja, basi unaweza kuandika hapa kitu gani ambacho kidisplay katika hiyo link. Kama mimi hapa, hii ilikuwa generated automatic tulipokuwa tuna create YouTube channel, na hiyo ndio ambayo naitumia katika link yangu kuweza watu kunipata katika YouTube. So katika description kama unavyoona, katika about unaona hapa hii channel yangu inahusiana na nini, nimejaribu kuelezea. Kwa hiyo mtu anapata information kuhusiana na hii channel ambayo anahitaji kuifuatilia, pengine kuna content kazipenda. Kwa anaona hapa umemuelezea nini na kitu gani hasa hiyo channel yako inafanya, utamuelezea huko katika hii description. Kwa hiyo hapa utaweza kuweka hayo maelezo yako yote hapa. Ukiangalia hizi channel, mfano ya Alikiba, ukiklik hapo unapelekwa katika about this channel, kajielezee ni nani, kaeka hapo. Kwa hiyo ndio description. Kwa hiyo utakuja na sisi tutaweka description yetu hapo katika YouTube channel yetu. Mfano mimi nitaandika mambo, then nitaweka exclamation marks, then nitamwambia karibu sana tujifunze mapishi. So tayari hii hapa inatutosha katika kujifunza tu jinsi ya kucustomize YouTube channel yetu. Wewe una uwezo wa kuandika description yako ambayo tayari umeshaiandaa, ambayo itaelezea haswa hiyo channel yako inafanya kazi gani, haswa content zako zinahusiana na nini haswa, ama wewe mwenyewe ni mtu gani kuhusiana na hiyo YouTube channel yako. Baada ya hapo tumemaliza. Una uwezo wa kuweka links mbalimbali, ambapo sisi kwa sasa katika video hii hatutaweza kuweka links yoyote, lakini unaweza kuadd links za social media zako, accounts zako, na mtu akiklik hizo link akaweza kwenda moja kwa moja katika hizo link. Kama unavyoona links katika Instagram, TikTok, ukiklik tu hapo unapelekwa moja kwa moja katika Instagram account yangu, katika TikTok, Telegram, Facebook. Una uwezo na wewe wa kuweka kupitia hapa katika sehemu ya add links, ukaweza kuadd, ukaweka jina la hiyo links, pengine Instagram, ukaweka URL ya account yako ya Instagram na ukaweza kushare. Lakini sisi hatuhitaji leo kuweza kufanya hivyo kwa sababu bado hatuna link yoyote. Then pia katika contacts, email, unaweza kuweka emails na mtu akaweza kuwasiliana na wewe kwa kupitia katika emails address yako ambayo utaiweka hapa. So acha tuishie hapa leo kwa kuweza kucustomize hii channel yetu ambayo tumeitengeneza ya Swahili Kitchen. Baada ya hapo utahitajika kuweza kupublish hizo changes ambazo umeziweka katika branding, katika basic info, katika layout. So utapublish, utasubiri kidogo iweze kupublish. Baada ya kupublish utaweza kwenda kuview sasa channel yako kwa sasa baada ya kuicustomize inaonekana vipi. Okay, change published, go to channel. Kwa nita click go to channel, itapelekwa moja kwa moja katika channel yangu. Kama unavyoona bado haijaleta change yoyote kwa sababu bado ina load. Kwa una uwezo wa kurefresh hadi ikaweza kuona zile changes ambazo umezifanya vile ambavyo umecustomize huko katika YouTube Creator Studio yako. So una uwezo wa kurudi katika YouTube Studio yako, ukaweza kurefresh huku tayari changes zimeshatokea. Kama unavyoona logo imebadilika, imekaa ile picha ambayo tumeiweka katika pictures, bana nazo tayari. Lakini huku ukirefresh bado itakuwa inachelewa kidogo, lakini mwisho itakuja imeanza kufunguka ile image bana ambayo tumeiweka hapa, ambayo inaonekana hivi katika kompyuta, katika laptop, katika simu itakuwa inaonekana kama hivi.
na katika laptop kama unavyoiona hapa. Katika TV itaonekana kubwa zaidi kama tulivyoona katika vipimo vyake pale. Kwa ukirefresh tena logo itakuja hapa, nayo tayari inaonekana hivi. Kwa hiyo nimeweza kubadilisha, kuicustomize YouTube channel yangu hapa ambayo nimeitengeneza katika video iliyopita. Then hapa kuna description, mambo ambayo itakupeleka katika about. Kwa hiyo akiingia tu hapa viewers ata click mambo kuweza kuona description yako inasema nini, na ataweza kuona hapa, na kama kuna zile link kama unavyoona ya kwangu hapa utaweza kuziona. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucustomize kwa mara ya kwanza YouTube channel yako kama beginners ambayo unaanza. Asante sana, tukutane katika video inayofuata. Kuna mambo mingi sana ambayo hatujayazungumza, tutakuja kuyazungumza katika video inayofuata hatua kwa hatua. Kama unavyoona kuna vitu vingi sana katika hii YouTube Creator Studio ambayo unahitaji kuifahamu na unahitaji kujua jinsi gani ya kuitumia kama una YouTube channel na unahitaji kuifanyia kazi hiyo YouTube channel ambayo upo nayo na unahitaji kutuma contacts mbalimbali. Share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.